Jana tulianza somo na tulijifunza kitu kizuri sana. Tulianza na mfano wa kisa ambacho rafiki mmoja alikihadisia akiwa anaendesha gari kwenye eneo la ugenini. Yeye alizoea kwenye nchi yao, alikuwa spidi ya gari mwisho ni 45 mpaka 60. Alipopata bahati kwenda kwenye nchi nyingine, Ujerumani, akakuta kwamba kuna eneo ambalo unaendesha bila mwisho wa spidi, na kwa sababu hiyo mazoea aliyokuwa nayo zamani akamlimiti kutumia gari mpaka mwisho, akaishia naye 150. Tukaja kufananisha, hiyo ni sawa na mwanadamu. Binadamu amegawanyika sehemu kubwa mbili, sio yeye mwili wake, lakini vipindi vyake. Kuna mwanadamu alipoumbwa kabla ya dhambi, na kuna mwanadamu alipoanguka na akatenda dhambi. Hawa ni wawili tofauti. Yule ambaye Mungu alimuumba kabla ya dhambi, alimwekea kila aina ya vitu na uwezo ndani yake, na alikuwa akiishi duniani ili kutimiza kile ambacho kilimsababisha Mungu amuumbe. Lakini dhambi ilipoingia ikaharibu kidogo. Sasa kama ukuwepo jana, nimalizia hapa ili tuende leo, kwamba binadamu wote duniani, wote mpaka wewe unayenisikiliza sasa, tuliumbwa na Mungu kabla dhambi haijaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kabla dhambi haijaingia tulishaumbwa na Mungu, ila wote tuliokuweko humu ndani tulizaliwa baada ya dhambi. Sasa nikukaribishe leo, fungua pamoja na mimi kitabu cha Wakorinto wa pili. Yule mtu wangu amepewa kweli leo kusoma Wakorinto wa pili. Asante. Wakorinto wa pili 4 fungu la 7. Lakini kuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Sasa mnisikilize na Mungu atujalie tuende vizuri. Hapo kuna mambo mawili yametajwa, Jambo la kwanza udongo. Jambo la pili hazina iliyo ndani ya udongo. Tuna udongo, lakini huo udongo una kitu cha thamani ndani yake. Na anayesema maneno haya katika Wakorinto ni Paulo. Ndiye anayezungumza haya maneno kwamba sisi binadamu ni udongo, lakini ndani yetu kuna kitu cha thamani, amekiita hazina, zaidi ya vile tunavyoonekana na kuchukuliwa na watu. Matendo ya Mitume 9, naomba unisikilize twende vizuri. Matendo ya Mitume 9 fungu la 20 na la 21. Matendo ya Mitume 9 20 na 21 inasema, mara akamhubiri Yesu Kristo katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na wote waliosikia wakashangaa, wakasema, ndiye huyu aliyewaharibu walioliitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. kuna mambo mawili kwenye haya mafungu yote tuliyosoma. Nisikilize hapa ili tuende vizuri mbele. Jambo la kwanza, Paulo ni mtu mwenye mwili wa udongo, ila ndani yake ana hazina kubwa sana. Lakini hapa wanazungumziwa Paulo wawili. Kuna Paulo wa kwanza aliyekuwa anafahamika na watu, alikuwa muuaji wa Wakristo wa kweli wanaoishi katika kipindi chake. Na sasa wanakutana na Paulo wa pili. Paulo aliyekuwa muuaji sasa sio tena muuaji, amekuwa mhubiri wa Injili iliyokuwa anawaua waliokuwa wakihubiri hivyo. Sasa kama unafikiria vizuri kama mimi, una maswali haya najua kichwani mwako.
nini kimembadilisha Paulo? Mwili wake ulikuwa ni ule ule, lakini kusudi la kwanza alilokuwa analifanya na analolifanya mara ya pili ni mambo mawili tofauti, ila mwili bado ni ule ule. Wakati mimi najifunza peke yangu nasoma, nikawa najiuliza kama Paulo ni udongo kama sisi, Mungu ameweka hazina ndani yake, nini kilimfanya kabla hajakutana na Yesu aishi kinyume na Yesu? Na unajua nikisema kuishi kinyume na Yesu, maana yake Paulo anaishi kinyume na Mungu anavyotaka. Lakini anapokutana na Yesu, anapoamka, Paulo aliyeanguka akisikia sauti ya Yesu sio sawa na Paulo aliyeamka kuondoka. Kuna Paulo aliyekuja anaenda Dameski akakutana na Yesu, na kuna Paulo aliyesimama kwenda Dameski baada ya kukutana na Yesu. Ni Paulo wawili tofauti. Lakini sikiliza, habari njema ni hii, mwili wa Paulo bado ni ule ule. Na unisikilize vizuri, hazina iliyokuwa ndani ya Paulo bado ni ile ile, lakini nini kimetokea kwa Paulo? Na kama utaelewa hivi, utagundua hivi, hata sisi leo tuna uwezo wa kuwa aina mojawapo ya Paulo. Tunaweza tukawa Paulo kabla na inawezekana tukawa Paulo baada, kwa sababu sisi na Paulo hatuna utofauti. Sasa kuna mambo mawili matatu ya kuzingatia. Naweza kuwapata hapa mbele watu wanne, especially ni vijana. Mkija hapa haraka haraka mtanisaidia. Vijana tafadhalini, vijana wanne tu nawaomba. Mchanganyiko tu kama wa kiume wa kike, wanne. Njoni tu haraka. Asante. Wawili wasimame hapa na wawili wasimame hapa. Kijana mmoja, asante sana mdogo wangu. Hapo chini hiyo ngazi ya chini hiyo. Yes, mnaweza mkashikana mikono. Watu wa Mungu, naomba unisikilize vizuri sana. Nafundisha taratibu kwa sababu najua ninachofundisha ni kitu muhimu sana, na ndio maana sina hata haraka nacho. Huyu wa mkono wangu wa kushoto sio Paulo, na huyu wa mkono wangu wa kulia sio Paulo. Huyu wa mkono wangu wa kushoto ni Adamu kabla hajatenda dhambi. Huyu wa upande wangu wa kulia ni Yesu aliyedhaliwa baada ya dhambi. Tuna Adamu wangapi? Adamu wa kwanza mkono wangu wa kulia, shikaneni mikono, kabla Adamu hajatenda dhambi. Adamu wa pili ni Yesu anayedhaliwa katika ulimwengu wa dhambi. Unisikilize vizuri, Yesu anayezaliwa katika ulimwengu wa dhambi na Adamu kabla ya dhambi, tofauti yao ni mwili tu. Yesu ana mwili wa dhambi, Adamu hakuwa na mwili wa dhambi kabla hajatenda dhambi. Lakini roho wa Mungu aliye ndani ya Adamu kabla hajatenda dhambi ndiye roho wa Mungu aliye ndani ya Yesu wakati akiwa na mwili wa dhambi. Kama umenielewa nipongee mkono. Okay, nimeona mikono michache. Ngoja tuende taratibu. Ukumbuke hapa tunamtafuta Paulo aliyekuwa anakwenda Dameski akakutana na Yesu na aliyeamka kwenda Dameski. Sasa tunarudi mbali ili tumpate Paulo. Huyu wa mkono wangu wa kushoto ni Adamu katika Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Kabla Adamu hajatenda dhambi, alikuwa ana mwili hauna dhambi na ana roho wa Mungu ndani yake, hana dhambi. Huyu ni Yesu, amezaliwa kwenye ulimwengu wa dhambi, ana mwili wa dhambi, ana roho wa Mungu ndani yake. Tofauti ya Yesu na Adamu ni mwili. Adamu ana mwili hauna dhambi kabla hajatenda dhambi, lakini Yesu ana mwili wenye dhambi. Ignore, fikiria hivi, Yesu hayupo. Tudili na huyu kwanza. Adamu wakati Mungu anamuumba ni mwanadamu aliyejifungamanisha na Mungu. Kwa lugha nyingine, Mungu inaaminika anaishi mbinguni,
Duniani katuweka tuishi sisi, kitabu cha Zaburi 115 fungu la 16. Dunia ametupa sisi, ila mbingu ni ya kwake. Mungu anasema hivi, nataka mapenzi yangu yanayotimizwa mbinguni yatimizwe wapi? Duniani. Kwa hiyo Adamu ni muunganiko kati ya dunia na mbingu katika mwili wake. Let me go deeper. Wakati Mungu anamuumba Adamu, cha kwanza alienda kwenye mavumbi ya nini? Ambao Paulo anasema miili yetu ni udongo. Wakati Mungu anamuumba Adamu, kabla dhambi haijaingia, Mungu alienda kwenye nini? Udongo. Akatengeneza hili sanamu la udongo. Ndani ya sanamu la udongo Mungu akaweka hazina ya thamani, inaitwa pumzi ya nini? Mtu akawa nafsi. Hivi mnafahamu pumzi aliyopuliziwa mwanadamu, it's something from God himself. Kwa hiyo huyu hapa alipo ni muunganiko kati ya udongo, lakini ndani yake ana uwepo wa nani? Kama tuko pamoja nipungie mkono. Kwa hiyo Mungu, Adamu anaunganisha udongo, ni uwakilishi wa hii dunia yetu hii tunayoishi, hii inayoonekana hii. Uwepo wa Mungu ndani yake hauonekani kwa macho, lakini unaweza ukaona matokeo ya uwepo wa Mungu yaliyo ndani ya mwanadamu yanaweza kuonekana kwa matendo ya mwanadamu kwa nje. Kama umenielewa nipungie mkono sasa. Kwa hiyo kabla dhambi haijaingia, Mungu alimuumba mwanadamu akiwa kama mediator. Yaani mimi nikiwa najifunza kuhusu Adamu kabla ya dhambi, Adamu alikuwa, naweza kutumia neno hili kwa mfano ili tuelewe. Adamu alikuwa mpatanishi kati ya dunia na mbingu. Mambo ambayo hayaonekani, kwa sababu ndani ya Adamu kuna hazina ya uwepo wa Mungu. Mungu ana uwezo wa kumpatia Adamu vitu visivyoonekana kwa nje, Adamu akavifanya vikaonekana kwa nje, kwa sababu ndani ana hazina kubwa inayoweza kumletea mambo na akayafanya kwa nje. Kama umenielewa nipungie mkono sasa. Asante. Sasa angalia shida ambayo imetokea, na ukumbuke wakati huu Adamu hana dhambi. Unajua, nilikuja kujisikia vizuri kugundua hata Adamu alikuwa anakula sio kwa sababu ana njaa. Kabla ya dhambi alikuwa hasikii nini? Hasikii njaa. Anakula kwa sababu tu ya kufurahia chakula, sio kwa sababu ana njaa. Kwa hiyo sisi binadamu tulivyoumbwa, Mungu alivyotuumba, popote ambapo alikuwepo Adamu, ndani ya Adamu uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja naye. Kwa hiyo Adamu na Mungu hawaachani. Ndio maana Mungu anasema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Na Paulo anatuambia hivi, Adamu alifanywa kwa udongo, lakini ndani yake aliwekewa kitu cha thamani, ambapo uwepo wa Mungu ulikuwa ndani yake. Kitabu cha Wakorinto inasema hivi, mwili wa mwanadamu ni hekalu la. Huyu binadamu alipotenda dhambi, maana yake uwepo wa Mungu ndani yake ulipotea. Na kwa sababu hiyo kukawa hakuna mahusiano kati ya uwepo wa Mungu na mwanadamu. Yaani kwa mfano ili ieleweke, ningesema hivi, alipotenda dhambi wakaachana. Sasa mwanadamu, ile adhina iliyokuwa ndani yake haipo tena. Kwa nini? Ameenda kinyume na Mungu. Sasa aishi Mungu alivyomtaka, anaishi kinyume na Mungu alivyotaka. Sasa turudi huku. Huyu mtu unayemuona hapa, huyu anachosubiri ni kufa, kwa sababu mshahara wa dhambi. Yesu anaanza kuahidiwa kwenye kitabu cha Mwanzo 3:15, nami nitaweka uadui kati yako na nani? Sikiliza kuhusu Yesu. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Wagalatia, msomaji, 4 fungu la 4. Nisomee Wagalatia 4 fungu la 4. Inasema, Wagalatia 4 fungu la 4, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke. Watu wa Mungu, Mungu alimtuma nani? Mwanawe
ambaye amezaliwa na nani? Na mwanamke. Hebu ishia hapo kwanza, hapo tutaendelea. Naomba nisikilize vizuri hapa. Angalia, nageukia upande huu kwanza. Wakati Adamu anaumbwa hakuwa na mama. Adamu hajawahi kuwa na nani? Hajawahi kuwa na mama, ila ana baba ambaye ni Mungu. Ndio maana ukisoma Biblia yako utakuta Mungu, Adamu, Sezi na kuendelea. Kwa hiyo Adamu alikuwa na baba lakini hakuwa na nani? Angalia kinyume chake. Yesu anapozaliwa hana baba duniani, ila anaye nani? Mama. Ndio maana hapo inasema Yesu aliyezaliwa na mwanamke. Kwa nini Yesu alizaliwa na mwanamke? Kabla dhambi haijaingia, binadamu wote tuliumbwa ndani ya Adamu. Kama Adamu asingalitenda dhambi, maana yake sisi binadamu tulioumbwa ndani ya Adamu tungezaliwa tusingetenda dhambi, wala tusingekuwa na mwili wa dhambi. Sasa Adamu katenda dhambi, ana mwili wa dhambi, anasubiri kufa. Mungu anapanga njia nyingine ya kurudisha hadhi kwa mwanadamu aliyepotea. Yesu anazaliwaje? Kitabu cha Luka 1 anzia fungu la 26 mama. Luka 1:26 inasema, Luka 1:26. Mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Twende tunasoma mnyingi. Mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu. Twende. Wa mbari ya Daudi. Twende. Jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema. Malaika akaingia nyumbani kwa Mariamu akasema, salamu uliyepewa neema. Bwana yu pamoja nawe. Ndiyo. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu. Ndiyo. Kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Ndiyo. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ndiyo. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili? Inawezekanaje mwanamke bikira asiyemjua mwanaume kuzaa? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Ishia hapo mama. Ni washiriki wa Kinyerezi, tuko pamoja? Roho Mtakatifu. Wakati Adamu anaumbwa, shikaneni mikono. Wakati Adamu anaumbwa, aliumbwa tope, udongo, kisha akapuliziwa pumzi ya nini? Yesu anapotaka kuzaliwa, kuna kitu cha msingi sana kisikilize. Mwanadamu alipotenda dhambi, ule uwepo wa Mungu ndani yake ulitengana naye. Mungu mwenyewe akaamua yeye mwenyewe, yule aliyepulizia pumzi ya uhai akaamua yeye mwenyewe, huyu samani, mfano usijisikie vibaya, au ngoja nikubadilishe tu, sio vizuri. Njoo mwanamke, nenda usimame pale, simama hapo mama. Huyu ni mwanamke. Mwanamke alitoka kwa nani? Alitoka kwenye ubavu wa mwanaume. Mwili wa Adamu ulitoka wapi? Kwenye udongo. Maana yake huu ni udongo, na pumzi ile ya Mungu iliyopuliziwa ile ikaingia ndani ya nani? Ikaingia ndani ya nani? Kisha akatengenezwa nani? Kwa hiyo Yesu na Adamu wako sawa. Nikiwa na maana gani? Mungu alichukua mavumbi ya ardhi akapulizia pumzi ya uhai. Yesu anapozaliwa, yule Mungu aliyechukua mavumbi ya ardhi akapulizia pumzi, yeye mwenyewe akaingia ndani ya mavumbi ya ardhi, akazaliwa akiwa na mwili wa dhambi uliotoka kwa mwanamke, alafu ana roho yule ambaye Adamu alimpoteza, hazina ikawa ndani. Yesu anazaliwa ana mwili wa dhambi, ana roho wa Mungu. Hayuko sawa na Adamu kabla hajatenda nini? Kama umenielewa hadi hapa, nipungie mkono mtu wa Mungu.
Hiki ni kitu muhimu sana kukifahamu kwenye maisha yako ya Ukristo. Angalia vizuri sana tunakokwenda. Aina hii ya mtu hii haijawahi kutokea duniani. Wa kwanza ni Yesu. Kwa sababu gani? Zifuatazo. Tangu binadamu ametenda dhambi, Roho wa Mungu hakuwa na uwezo wa kukaa kwenye mwili wa binadamu asiye na dhambi. Nitajia hata binadamu mmoja ambaye hajawahi kutenda dhambi ukiacha Yesu. Yuko mama? Hakuna. Kuna watu wanasemaga Enoku. Biblia inasema alipofikisha miaka 60 ngapi? Alipofikisha miaka 60 ngapi? Maana yake kabla ya miaka 65 alikuwa mwenzetu. Nenda kasome kitabu cha Ibrahimu. Ibrahimu, hata kama unafuatilia somo la elimu linaloendelea, Ibrahimu alikuwa anaabudu sanamu. Alikuwa mwenzetu mpaka amefikisha miaka 70 ngapi? Tangu Roho wa Mungu alipokuwa ndani ya Adamu, kabla Adamu hajatenda dhambi. Adamu alipotenda dhambi, haijawahi kutokea duniani binadamu mwenye mwili wa dhambi akawa na Roho wa Mungu na hasitende nini? Hayupo. Na hapo wanaofundisha haki kwa imani wanakosea sana na wanatuharibu. Hakuna binadamu hata mmoja aliyewahi kuishi duniani pasipo kutenda dhambi except Yesu peke yake. Na ninasema kwa confidence, na hatatokea. Hato. Sasa nisikilize mtu wa Mungu. Nataka turudi kwa Paulo, lakini ukinielewa hapa ndo tutarudi vizuri. Ili Roho wa Mungu aruhusiwe kurudi kwenye mwili wa dhambi, ni lazima kwanza apatikane mtu mwenye mwili wa dhambi atakayeweza kuruhusu Roho wa Mungu aishi ndani yake na asitende. Yesu akazaliwa ana mwili wa dhambi, ana Roho wa Mungu. Adamu kabla hajatenda dhambi alikuwa, shikaneni mikono. Adamu kabla hajatenda dhambi alikuwa ana mwili hauna dhambi na ana Roho wa Mungu. Nini tofauti ya Adamu na Yesu? Adamu kabla hajatenda dhambi na Yesu walikuwa na tofauti gani? Adamu alikuwa ana mwili hauna na alikuwa na roho wa nani? Lakini Yesu yeye tofauti yake na Adamu. Yesu yeye ana mwili wa nini? Alafu ana roho wa nani? Kati ya hawa wawili yupi rahisi kutenda dhambi akijaribiwa? Kati ya Yesu. Unajua watu wanamsoma Yesu haraka haraka, waende deep kumjua Yesu. Hivi unafahamu Yesu alikuwa binadamu kama binadamu mwingine yoyote? Unafahamu Yesu naye alibare akiwa na miaka 13? Unafahamu kipindi cha Yesu pia piskali zilikuwepo? Unafahamu hakuna jaribu ambalo binadamu alilipitia Yesu hakulipitia? Ili Yesu awe mwokozi wetu, kila aina ya jaribu. Nashawishika, ili sina uhakika nalo, usininukuu sehemu, nimesema nashawishika, na mimi ni mtu waga nafikiria. Mpaka nahisi kuna wakati ilibidi ya experience na wanawake wanavyo experience ili atuokoe wote. Nimesema hilo ninafikiriaga, sio kanukuu sehemu, maana kuna mwingine akikurupuka naye. Nimesema ninafikiriaga, yaani mimi pia ni mtu waga nafanyaje? Sikiliza vizuri. Wakati Adamu na mkeo wametenda dhambi katika bustani ya Edeni, mnakumbuka kuna kondoo alichinjwa akiwa kielelezo cha nani? Ili kondoo achinjwe tusamehewe dhambi, ilikuwa inamlazimu yule kondoo ili achinjwe ilikuwa inalazimu asiwe na mawaa, manake asiwe na kosa. Ili Yesu atuokoe anapaswa asitende dhambi hata hii. Sasa tuulizane maswali hapa ya msingi. Miaka 0 ya Yesu mpaka miaka 30 anakwenda kubatizwa, utakubaliana na mimi alikuwa aishi ili akuokoe? Alikuwa anaishi ili afae kutuokoa? Nani amenielewa? Niambie amen. Narudia tena narudia tena. Miaka 0 ya Yesu akiwa kwenye tumbo la mama yake mpaka anazaliwa na miezi 9. Yesu anafikisha miaka 12 kwa Wayahudi, inaaminika kwa Wayahudi ndio kijana amekuwa anaanza kujua mema na mabaya. Mpaka Yesu anafikisha miaka 12 hajafanya jambo lolote la kukuokoa wewe, ila anahangaika yeye asitende dhambi ili afai kutuokoa.
Usisahau hicho kitu, ni muhimu sana nakoelekea. Anahangaika yeye asitende. Unajua waga najiuliza kwamba imagine baba yake mzee Yusufu labda anamuita, we Yesu niletee msumeno. Yesu hajasikia. Mara ya pili hajasikia. Labda mara ya tatu baba yake anamtukana, we mshenzi kenge we, si nimekwambia niletee msumeno. Hivi unajua hata Yesu akisema kimoyomoyo, baba umenitukana kenge mwenyewe, kashatenda nini? Na binadamu afanye nini? Hivi unafahamu kama kuna kiumbe, nikimuita kiumbe sije namkosea, kama kuna mtu aliishi maisha magumu sana duniani ni Yesu. Hakuna kipindi cha Yesu kwenye maisha yake duniani macho ya shetani yaliacha kumwangalia, kwa sababu shetani anajua kabisa Yesu akishinda mimi nakufa milele, na shetani anajua nikimshinda Yesu mimi sifi. Binadamu tungekufa, shetani asingekufa na angetawala hii dunia. Kwa hiyo shetani na Yesu walianza pigano kubwa, sio kwa ajili yetu kwanza. Walianza pigano kubwa ili shetani azuie Yesu asitukomboe, atende dhambi. Kilichomsaidia Yesu ni nini? Na naomba unisikilize vizuri hapo, Wakristo wenzangu. Rudi kwenye Biblia yako hiyo. Mimi nilijiamulia mpaka ninakufa. Mimi kila mwaka nasoma Biblia. Nimeamua hivyo mpaka nitakapokufa au macho yakiacha kuona. Kila mwaka tarehe 7 mwezi wa 10 huwa naimaliza na ninaanza tena. Nisikilize vizuri na Mungu anisaidie unielewe. Kilichomsaidia Yesu aligundua mwili wake huu unataka kufanya dhambi kwa asili yake, maana ni mwili wa Yesu. Akaamua mwili wa dhambi ambao ni udongo utawaliwe na nani? Na Roho wa Mungu. Unatawaliwa. Hebu tuulizane swali kwa nia njema, tusinielewe vibaya. Nani leo unakesha usiku kucha kumuomba Mungu ili ushinde dhambi? Na ngoja niwaambie Waadventista wa Sabato, tunachukulia eti uokovu ni kitu simple. Trust me, sio kitu rahisi kama tunavyofikiria. Yesu akagundua usalama wangu uko kwenye magoti. Sisi leo hatuna muda wa Mungu kuomba, na ukikuta mtu anaomba ujue anaomba ili apate mtoto, anaomba ili apate kazi, anaomba ili mume wake atulie. Lakini ni binadamu wachache ambaye haombi vitu ila anaomba kushinda nafsi yake, mwili utawaliwe na nini? Ni wachache sana mno. Na nataka nikuhakikishie, ukitaka kuchuja Mkristo wa kweli, hapo ndipo kuna utofauti. Mnaona wingi uliokuwepo humu ndani? Tunachujwa kwa hiyo statement niliyoisema. Wewe hapo ulipokaa jiulize mwenyewe tu kwenye kichwa chako, ni mara ngapi unateseka kushinda dhambi? Sisi huwa tuteseki kushinda dhambi, wakati mwingine huwa tunateseka kwa matokeo ya dhambi. Yaani ukishazini ndio unajiuliza, huyu ndio lala naye ni mzima au ana ukimwi? Hapo ndio utaanza, Baba wa mbinguni, hata kama na vijidudu vishindwe katika jina la nani? Ndio nature, ndivyo binadamu alivyo. Hayuko binadamu ambaye, sijui kama muda utaruhusu, siku moja tutajifunza, ila sio kwenye somo. Uwaga mimi na somo linasema hivi, shinda dhambi kabla hujatenda. Sisi leo tunataka utende dhambi kisha ndio ushinde. Yesu miaka 0 mpaka 30 anatuonyesha sisi binadamu tuliokuwepo duniani una uwezo wa kuwa na mwili wa dhambi na usitende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza ile adhina anaoisema Paulo kwamba kwenye huu mwili wa udongo kuna kaadhina ndani, anakazungumzia kauwepo ka Mungu ndani yetu kwa kupitia Roho Mtakatifu. Na sisi binadamu tuliumbwa tukiwa tuna connect kati ya ulimwengu usioonekana na ulimwengu unaoonekana. Hakuanza Yesu kuconnect, wa kwanza ni Adamu. Alikuwa na mwili unaoonekana, alikuwa na uwepo wa Mungu usioonekana. Na ndio maana Adamu hakujifunza elimu ya vitu vya nje. Adamu alikuwa anajifunza ndani. Wape wanyama majina. Adamu alikuwa anamwangalia mnyama alafu atoi jina nje, maana nje hakuna jina. Adamu anatoa jina wapi? Kuulize swali, nani aliwapa wanyama majina? Ni Mungu akiwa ndani ya.
Na Mungu alikuwa anataka amfundishe Adamu, wewe nimekuumba ili uishi, kazi yako ni kuja kwangu mimi, kuchota ndani yangu mimi, alafu vilete duniani. That the connection, hiyo ndio connection ambayo Mungu we have been created, tumeumbwa tuwe hivyo. Hiki kitu nakifurahia sana, sijui kama nyinyi mtakielewa. Geukeni huku hivi, njooni rafiki zangu, simama papa, simameni hapa tumalize somo. Hey, na ninyi wageukeni hawa, simama hapa. Naomba tubadilishe kidogo ili tumalize somo. Mnakumbuka Yesu alipokwenda kubatizwa, alipoibuka kwenye maji, nini kilitokea? Roho wa Mungu alimshukia wapi? Kisha sauti katoka wapi? Uliwahi kukaa ukajiuliza kwa nini ile action Mungu aliifanya? Unafahamu? Yaani kitu tunachokisema mimi tunakipenda, sijui kama utakipenda. Unafahamu kwa mara ya kwanza duniani Mungu alimpata binadamu ambaye hajawahi kutenda dhambi, na Mungu akamuita ni mtoto wake akiwa na mwili wa dhambi. For the first time Mungu akiwa mbinguni alipoangalia duniani akamuona Yesu peke yake, hajawahi kutenda dhambi. Alafu sikiliza statement yake, anasema hivi, huyu mnayemuona hapo ni mtoto wangu. Unafahamu jina la kwanza la Mungu kuita Son of God alimuita nani? Unafahamu alimuita nani kwa mara kwanza? Adamu, kabla hajatenda. Angalia kitabu chako kwenye Biblia yako, angalia kitabu cha Luka 3 fungu la 38. Utakuta kizazi cha Adamu, mwishoni Adamu anaitwa kwa Kiingereza Son of God. Hilo jina hilo aliitwa Adamu kabla hajatenda. Kwa mara ya pili anaitwa Yesu akiwa duniani kwenye dhambi, ila hajatenda. Mungu anasema huyo ni mwanangu. Alafu sikiliza, msikilizeni. Sijui kama wewe unasomaga Biblia na unachukua muda wa kufikiria. Mungu aliposema msikilizeni, Yesu alipokuwa anaulizwa unafanya haya kwa mamlaka nani, alikuwa anasemaje? Yesu anasema sina nalofanya peke yangu, ila anasema analosema nani? Maana yake mwili wa Yesu wa udongo, kama ulivyokuwa mwili wa Paulo wa udongo, ila ndani ya mwili wa Yesu wa udongo upo uwepo wa nani? Kwa hiyo Yesu akiwa duniani anatuonyesha, Pastor Peter, unaweza kuwa na mwili wa udongo ukaniruhusu mimi niwe ndani yako na tukaishangaza dunia. Ni watu hamnielewi. Hamnielewi, sijui kama mnaelewa ninachokielewa. Kama mimi kuna kitu kimeniweka uhuru sana kwenye maisha ya Kikristo, this sermon. Unajua kuna watu wanaenda haraka na Biblia, wanasema eti hivi, eti Yesu alipomaliza kubatizwa akaenda jangwani kujaribiwa. Sikiliza, Yesu alienda jangwani sio kujaribiwa, alishajaribiwa. Yesu anakwenda jangwani akiwa qualified. Hakuwa disqualified, alienda akiwa qualified. Miaka 30 hajatenda dhambi, anabatizwa, anakwenda jangwani. Yesu bado hajatenda dhambi, lakini anajua ana mwili wa dhambi. Anasema hivi, pamoja na kwamba sijawahi kutenda dhambi, bado maisha yangu yanamhitaji Baba ndani yangu. Lakini sisi wiki ya makambi unakuaga wa kiroho, ngoja iishe. Hivi unajua siku na msimu unakuwa wa kiroho mpaka mwenyewe unajikubali kwamba hii wiki uwepo wa Mungu ulikuwa wapi? Lakini Yesu hakuwahi kulizika. Kitabu cha hatutasoma kwa ajili ya muda. Nilikuwa na point 6 za kusema hapa, mpaka sasa tutamalizia moja. Naomba nihadisie, wewe andika, utafatisha ukiwa nyumbani. Kitabu cha Yohana 14 fungu la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita. Naomba nihadisie. Yesu anawaambia wanafunzi wake, na unajua ukisoma kuanzia Yohana 13, 14, 15, 16, 17, yale maongezi yote unayoyaona pale Yesu aliyaongea akiwa amekaa kwenye meza ya Bwana, akiwa na wanafunzi wake siku ya Alhamisi usiku, ambapo atakuja kukamatwa kesho afanye nini?
Hicho kitu ni muhimu sana kujua, ili uweze kujua kwa nini Yesu alikuwa anasema baadhi ya statement mule ndani. Haya ninayoyasema, haya maneno ni Alhamisi usiku. Yesu anamalizia kala meza ya Bwana, anaongea na wanafunzi wake akiwa anajua nikitoka hapa naenda kufa. Akasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini. Mwili wa Yesu, lakini ndani yake yuko nani? Mnamwamini Mungu, niaminini na nani? Sikiliza alivyosema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi sana, kama sivyo ningaliwaambia. Halafu anaendelea, naenda kuwaandalia ili nilipo mimi. Hivi uliwahi kukaa tu mwenyewe peke yako ukajiuliza, Yesu anaposema anaenda kutuandalia mahali, alienda kuandaa nini? Na ukitaka kugundua watu wengi wanakosea, wanajua nyumba, wakati ulimwengu aliokuweko Yesu ni unseen world, it's a spiritual world, sio physical world. Mimi nilipogundua hichi kitu nilijisikia raha sana. Yesu alikuwa aongelei hicho, Yesu alikuwa anaongelea hiki. Kama Roho wa Mungu anavyokaa ndani ya mwili wa dhambi, mimi Yesu nikifanikiwa mpaka nakufa na nikafufuka, itaruhusiwa tangu siku hiyo Roho wa Mungu naye atakaa ndani yenu. Ni watu, sijui kama mmenielewa. Kama mmenielewa nipungie mkono. Ni msiopunga mkono mko kundi gani? Maana mtanifanya nirudie, kumbe mmeelewa. Na sitaki kukuacha hapa kwa sababu bado tuna siku 4 mbele. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Naomba nirudie tena. Yesu azungumzii nyumba yoyote. Yesu nakumbuka alisema livunjeni hili hekalu nitalijenga kwa siku ngapi? Yesu alikuwa anazungumzia hivi, kama mwili wake wa dhambi utaweza kuto kutenda dhambi mpaka siku anakufa, maana yake Roho aliye ndani yake ataruhusiwa kukaa ndani yetu kama alivyokaa ndani yake. Maana Adamu alimpoteza akawa kai tena. Ndio maana jengeni hekalu nikae kati yenu na sio nikae ndani yenu. Hekalu lilipokuwa linajengwa, lile patakatifu patakatifu, lilikuwa ni hekalu ili Mungu akae kati yetu, lakini sio akae. Lakini Mungu alikuwa hataki kukaa kati yetu, Mungu alikuwa anataka kukaa ndani yetu. Hicho kitabu cha Yohana 14, ukienda fungu la 15 anasema hivi. 14 anaanza fungu la 15, mkinipenda tazishika amri zangu. Fungu la 16, nami nitamuomba awapatie nani? Na unakumbuka wakati huo Yesu anasema hivyo, Roho wa Mungu yuko ndani ya nani? Yuko ndani yake. Ili Yesu awe na confidence ya kumwambia Baba, naomba Roho aingie kwa Pastor Peter, ni lazima kwanza Yesu asitende dhambi. Sijui kwa nini nawahi mbele kabla sijafika. Asipotenda dhambi, akifa, mwili wa dhambi unakufa. Akifufuka na anafufuka na mwili hauna. Maana yake ni mwili kama wa Adamu kabla hajatenda, na hatotenda dhambi. Mwili wake huo utapaa kwenda wapi? Yule Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani yake anatupa nani sasa? Fungua Biblia yako hiyo 14, fungua 15, nenda 16 fungu la 7 msomaji. 16, 17 Injili ya Yohana, 16:7 samahani, Injili ya Yohana. Anasema hivi. 16 fungu la 7 Injili ya Yohana. Sikiliza hicho kitu cha muhimu sana. Anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Yesu anawaambia hivi, lakini mimi nawaambia iliyokuwa kweli. Yawafaa ninyi mimi niondoke. Yawafaa mimi nifanye nini? Niondoke. Kwa nini? Kwa maana mimi nisipoondoka. Kwa sababu Yesu asipoondoka, huyo msaidizi hata kuja. Huyo Roho Mtakatifu hawezi kwenda kwenu, maana yuko ndani ya nani? Yuko ndani ya nani? Kwa hiyo nikibaki duniani ataendelea kubaki kwangu, maana mwili wenye dhambi uliokuwa qualified kukaa na Roho ni wa kwangu. Kwa hiyo nikikaa na nyinyi bado atakuwa kwangu. Ili aje kwenu lazima mimi nifanye nini kwanza? Angalia, unajua mwanadamu alipotenda dhambi ana mwili wa dhambi, nyosha mkono, mwili wa dhambi. Alipotenda dhambi, alafu ana roho wa nani? Wa shetani. Wa shetani.
Mwanadamu alipotenda dhambi, ana mwili wa dhambi na ana roho wa nani sasa? Roho wa shetani. Shusha mkono, mwili nyoosha. Usishushe. Yesu ana mwili wa dhambi. Ndio upi hapa? Unyooshe mkono, mwili wa dhambi. Nyosha mkono, mwili. Yesu ana mwili wa dhambi, alafu ana roho wa nani? Angalia kilichotokea. Watu wengi hawajui kilichotokea msalabani. Let me tell you something. Mwili wa dhambi wa Yesu ukachukua roho wa shetani aliye ndani ya mwanadamu. Yesu akafa. Kaini hapa, watu wa Mungu hapa. Yesu akafanyaje? Yesu akafanyaje? Yesu akafanyaje? Lakini sikiliza kitu ambacho watu wengi wana miss. Brother, naweza kukutumia kidogo samani. Pole mama, dakika chache tu anarudi. Inawezekana ikaa hii ndoa bado changa. Natania. Yesu anapofufuka, sikiliza vizuri, afufuki na mwili wa dhambi. Yesu anapofufuka, anafufuka na mwili aliyokuwa nao Adamu kabla hajatenda. Shikaneni hapo. Shikaneni hapo. Sasa hivi Yesu yuko kama Adamu kabla hajatenda nini? Sasa hivi Yesu ana mwili hauna dhambi. Ana roho wa Mungu yuko ndani yake. Ndio maana nawaambia wanafunzi wake, yani pasa mimi niondoke. Sasa kinachotokea, Yesu anapopaa, mwili wa Yesu unapaa kwenda wapi? Alafu huyu Roho Mtakatifu anamtuma aende kwa nani? Mshike huyo hapo. Sasa hivi kila binadamu duniani ana mwili wa dhambi, alafu ana roho wa nani? Ni watu kama mwelewi hapo. Niletee fimbo. Lete fimbo. Nianze kutoa mtihani hapa. Ngoja niwaambie Wakristo wenzangu, unafahamu kwamba hakuna mtu duniani asiye na roho wa Mungu? Hadi mlevi mama. Yaani ule unamwona, mimi hata nikilewa vipi nafika nyumbani, sio yeye anayemfikisha. Wewe unafikiri shetani ana interest ya kukufikisha wewe kwako? Yeye mission yake ni kukuua. Mlevi yule unayemwona barabarani kalewa, anapiga hatua 2 mbele 3 wapi? And still Mungu anamprotect mpaka anafika nyumbani. Nisikilizeni vizuri, kuwa na roho wa Mungu hakuna maana unakwenda mbinguni. Na hapa ndipo wanaowafundisha haki kwa imani wanawaongopea. Roho wa Mungu alipokuwa kwa Yesu, alikuwa afanyi chochote kwa Yesu mpaka Yesu alipoomba. Wote tuna roho wa Mungu, lakini ili roho wa Mungu afanye kazi, lazima mwili wa Pastor Peter wa dhambi ukubaliane na roho wa Mungu, tuungane pamoja. Mungu akisema Pastor Peter usizini, nikimwona binti nikapata ashiki za kuzini, na paswa nipige magoti nimwambie Yesu, mwili unataka, roho atawale mwili. Mungu akinitawala, naanza kuishi maisha pasipo kutenda dhambi. Lakini wewe leo unafundishwa hivi, wewe kazini, ukimaliza njoo kwa Yesu jinsi haki kwa njoo jinsi ulivyo, mtu wa Mungu. Mwili wako ni wa nini? Hauwezi chochote. Yesu alishafanyeje? Wewe njoo kwake. Kama kuna uongo mkubwa ni huo. Ngoja nikupe mfano uelewe. Shusha baba, shusha. Mimi Pastor Peter nikitenda dhambi na kwenda msalabani kwa Yesu, namwambia Yesu, nimetenda dhambi, naomba unisamehe. Yesu anajibu hivi, nimekusamehe. Sikiliza cha pili, nakupa Roho Mtakatifu ambaye mimi Yesu kabla ya kuja hapa msalabani niliishi naye na sikutenda. Na kusii mwanangu Peter, na wewe baada ya kusamehewa ishi kama mimi kabla sijaja msalabani. Mnakumbuka Yesu alimwambiaje mwanamke yule anaitwa Mariamu wa Magdala? Alimwambiaje? Asante mama, go and sin no more. Yesu akusema hivi, nenda kazikungute zingine na kusubiria. Yesu akusema hivyo. Kama ulikuwepo taingia somo tunaanza. Unakumbuka fungu letu la kwanza tulisoma Wakorintho wa 2:4 fungu la 7. Petro anasema hivi, ndani ya mwili wetu wa udongo kuna hazina. Halafu Petro mwenyewe anajitolea mfano. Anasema mimi Petro, wakati natoka Israeli naenda Dameski nikaue, ndani yangu nilikuwa na roho wa shetani. Hazina ya Mungu aliyohitaji ikae ndani yangu sikuwa nayo. Lakini njiani nikakutana na Yesu.
Yesu aliponiita nikaanguka, Petro akafa. Paulo hakufa kiroho, alikufa kimwili. Alipoamka, anaamka sasa akiwa amefungamanishwa na nani? Ndio maana sasa watu wanamshangaa, kasimama kanisani anahubiri habari za nani? Lakini wewe kama msomaji mzuri wa Biblia, hivi unaifahamu historia ya Petro mara baada ya Paulo mara baada ya kukutana na Yesu? Hivi unafahamu Biblia inasema kimvuli cha Paulo kilipowagusa wagonjwa? Cha kwako? Au tusikuingilie, wokovu ni personal. Ni wa Kristo wa Kinyerezi. Hebu tuulizane hili swali. Kama Paulo kimvuli chake kiligusa wagonjwa wakapona, we kwa nini leo hawaponi? Sio yeye tu, sio tu Paulo. Mnakumbuka Petro alimfufua mama Dorcas. Mama Dorcas kafa, Petro alipofika akapanda akashuka na mama Dorcas akiwa mzima. Wewe acha mtu, umewahi kufufua kuku wako unaowafuga wale wanyama? Umekuta banda zima wamefanyaje? Umewahi kuwafufua? Mwangalie Petro, anakwenda kanisani, anakutana na mlemavu, anamwambia simama ufanye nini? Wewe umewahi? Ngoja niwaambie Wakristo wenzangu, sisi leo hatujaruhusu Mungu atawale. Leo sisi tunaishi Ukristo, naogopa kusema wa unafiki, feki. Wengi leo sisi Wakristo wengi sana waongo. Hatuna muunganiko na Mungu hata tone. Na nimesimama hapa nakwambia ukweli, pindi utakapokutana na Mungu kama alivyokutana Paulo, trust me, hautabaki ulivyo. Na ukitaka ujiasesi Ukristo wako kwa kweli, jiulize hivi: kwa miaka yote uliokuwa kanisani, dhambi ulizozoea kuzitenda umeziacha? Hivi nafahamu ndani kuna Mkristo na miaka hata 7, ana miaka 27, ana miaka 37, anateswa na dhambi hii miaka. Niamini, usinielewe vibaya, wewe mbinguni uendi. Na usiseme na kuhukumu, nakwambia ukweli, maana mchelewi, usihukumu. Mungu ndo anajua wapi. Mungu wa mama, Mungu ndo anajua wapi. We ni binadamu kama mimi. Unajua nimekuja kugundua hata kwenye mitandao, siku hizi nimeacha kusoma comment. Kwenye mitandao ukisema ukweli, wote wasiouishi wanaanza kuwataki. Huo ndio ukweli. Juzi kuna clip iko very hot sasa hivi, nilijichanganya nikasoma comment hizi, nikasema Mungu nisiendelee. Niliweka kuna clip watu wa Tabata wamekarusha, kameenda sana. Nilikuwa nasema wakina mama mnanishangaza. Unakaa na mtoto wako tumboni miezi 9. Umeiona mama? Unakaa na mtoto wako tumboni miezi 9. Lakini ukimzaa unamwachia dada wa kazi, wewe unaenda wapi? Nikasema hivi, kama mwanao aliyekaa tumboni miezi 9 una uwezo wa kumwachia dada yako, mbona mtoto wa mwanamke mwenzio ambaye ni mumeo umwachie dada wa kazi? Yaani kwa nini? Na mumeo kwani ni mtoto wako? Mumeo alikaa tumboni kwako, si ni mtoto wa mwanamke mwenzio? Eti mtoto wa mwanamke mwenzio humwachi kwa mdada wa kazi, lakini mtoto wako uliyemzaa. Na unajua kuna wakati wakina mama mkizaa watoto wanawaachia alama za kudumu. Una uwezo wa kumwacha kwa mwanamke mwenzio ambaye hakuzaa. Sasa leo nenda kwenye mitandao kasome pale wakina mama inawe wahusu, utasikia tuache babu, wewe umechanganya. Nimekuja kuogopa sana. Shetani ni very intelligent. Leo watu hawapendi ukweli kabisa. Watu wanapenda mimi nikisimama hapa niseme hivi, kama vile Danieli alivyoingia ndani ya shimo la simba, simba wa kumng'ata, na wewe shimo lako hautang'atwa. Ni uongo. Hayo sio mahubiri kwenye ulimwengu wa sasa. Mimi hizo naita psychological preaching. Hayo ni masomo, ukija ofisini una tatizo la kisaikolojia, nataka urudi kwenye hali yako ya kawaida. Ndio nitakwambia wa kwanza sio wewe. Walianzaga hawa, lakini walikuwa hivi. Sasa hivi Wakristo wenzangu, imefika kipindi tufundishe ukweli halisi ili watu wafanye maamuzi. Kama umenielewa hili somo, that is the real truth.
Hayuko binadamu duniani asiye na roho wa Mungu. Lakini tofauti yetu iko hapa. Wengi wetu hatutesi mwili wa dhambi ili uwe controlled na Mungu. Wengi wetu hatuna muda wa maombi kumwacha Mungu atawale nafsi za ndani. Mimi nakuhakikishia, nimesimama hapa, jaribu, utakuja kuniambia, pindi utakapoamua kuwa Mkristo wa kweli, wewe utaanza kuwa unstoppable duniani, na presence yako itadumu hata ukifa. Ndicho nilichojifunza. Mpaka leo hii nimemzungumzia nani hapa? Paulo. Kafa lini? Ana vitabu 14 kwenye Biblia. Hivi wewe leo ukifa unatuachia nini? Mungu atusaidie. Mimi nimejiambia kabisa, mimi sio mkamilifu, but I'm trying, naangaikia kama wewe. Mimi nimejiambia kabisa, nahitaji huu mwili wangu huu nilionao ufanye vitu duniani ambavyo ni extraordinary kabisa. Yani nasema mbele yenu, nahitaji Mungu afanye vitu visivyo vya kawaida ndani yangu. It is possible. Inawezekana kama utaacha dhambi. Kazi yangu mimi ni kuacha. Na achaje dhambi? Na muangalia Yesu kabla hajaenda wapi? Aliishije? Yesu hakutenda dhambi sawa, aliishije? Alikesha usiku kucha, alisoma Biblia, aliomba. Ndio Ukristo wa kweli. Niliwaambia jana, Ukristo wa kweli sio kanisani. Hapa kanisani hakuna Ukristo. Hapa mmekuja kusikiliza habari njema. Ukristo wa kweli ni maisha yako binafsi yasiyoonekana na mtu. Nikuulize swali, nani alikuwa anamuona Yesu anakesha usiku kucha kwa maombi kabla hajaanza kufanya huduma yake miaka 3 na wanafunzi? Nani alikuwa anamuona? No one. Wanafunzi walikuja kumuona Yesu baada ya Yesu kuinteract nao kwa miaka mingapi? Na nusu. Wewe hapo ulipokaa sasa hivi, ukiacha kuwa hapa kanisani ni shemasi mkuu. Unajua kuna watu dini yao wakiwa kanisani yuko busy sana na ukiroho kuliko nyumbani. Na kitu kibaya zaidi, hayuko busy na ukiroho, yuko busy na nafasi yake ya kazi aliyochaguliwa wapi? Utamwona anapilika kweli. Nani mnaoingia mnakaa mbele, msikae huko nyuma. Shemasi on duty. Naomba hapo wote mje wapi? Je, hapa mbele. Mashemazi, sisemi usifanye hivyo, lakini huo sio Ukristo. Huo ni utaratibu wa kutupanga vizuri kwenye nini? Hata wazinifu pia wanaweza wakasimama wakasema hivyo. Hata mbea pia. Yaani kuna shemasi aongei na mwenzie kwenye kwaya wamenuniana, lakini anapanga watu wakae. Yeah, it's true. Wazee wa kanisa kuna wakati wanajijuaga wazee wakiwa kwenye matangazo, na anajisahau kabisa, naongea kama nani? Kwa hiyo mwanzo ulikuwa unaongea kama nani? Mimi nimekuja kuogopa sana. Dini ya kweli haipo hapa. Jiulize mwenyewe, kanisani unakaa masaa mangapi? Nyumbani kwako? Kazini? Wapi Ukristo wako unaonekana? Lakini ukija hapa Jumatano saa 11 ndio unakuwa wa kiroho. Na niwaambie kitu, hakuna unayemfake, hakuna unayemuongopea. Ukristo wa kweli hauabudu kwa ajili ya watu. Kuna kakoti fulani nakasoma saizi, kitabu fulani kizuri kinaitwa Release Your Potential. It's so powerful books. Anasema hivi, Kiingereza, sasa Kiswahili kinanisumbua. Yaani wewe unafanya tamasha, yani maisha yako duniani ni tamasha, lakini linaangaliwa na Yesu peke yake. Yaani tamasha lako linaangaliwa na Yesu. Kama kila Mkristo, kila atakachokifanya kwa ajili ya Yesu, we will be safe. Na kwa sababu hiyo, asante Mungu wangu. Hivi kumbe bado mpo hapa Mungu awabariki. Asanteni sana. Asante rafiki yangu. Kesho tena ukae maeneo haya maana ukiwaambia watu hivi utakuta kesho wako kule. Kama huyu jamaa nuksi sana wewe. Anatusumbua kututoa. Naomba nimalizie kwa kusema hivi, Paulo anaposema hivi, miili yetu hii ni ya udongo lakini ina hazina. Umeanza kuelewa hazina kubwa tulionayo Ngoja nikushangaze ujue una hazina kubwa tulionayo. Wapi kwenye Biblia yako uliwahi kuona malaika aliwahi kufufua mtu? Ni Mungu peke yake. Hivi unafahamu pindi unapoishi maisha ya ukamilifu, wewe na Mungu mna share authority. Si kama mnanielewa? Yaani Mungu atafufua mtu kwa kupitia wewe.
chochote kile Mungu atakachotaka kufanya chochote kile Mungu atakachotaka kufanya duniani atakifanya ndani ya mwili wako, kwa sababu ndio access aliyonayo ya kupiga matukio wapi? Duniani. Na mimi nikifika hapa na mchallenge Mungu sana, najiambiaga hivi, sio kama nataka miujiza, lakini najiambiaga kama Mungu, wale ambao leo tunawasema wanafanya miujiza ya shetani sio ya Mungu, tusiishie kusema. Kwa nini tusianze kuprove sisi tukaanza kufanya ya Mungu? Baada ya kusema usiende kwa nani anafanya miujiza ya shetani, kwa nini sisi pia tusianze? Nikaja kugundua wengi wetu sisi Mungu hayupo ndani yetu, ila sisi tulichokuwa nacho, mimi nakijua ukweli kuhusu Biblia. Wote uko wapi? Na unajua kujua ukweli sio kuuishi. Nani humu ndani asiyejua kuzini ni dhambi? Hakuna asiyejua, lakini wote tuliokopo humu ndani hatuzini. Nani asiyejua umbea ni dhambi? Wakina mama wote tuliokuwepo humu ndani sio wambea. Kujua ukweli sio shida. Alafu tena nikuhakikishie, shetani hashtuki kujua ukweli, kwa sababu yeye anaujua na mbinguni hatakuwepo. Yuko anayejua ukweli kama yeye. Tena shetani kuna maeneo naye anakiri kabisa kwamba Yesu ni nani. Kwa mimi nikuombe kuanzia leo usijidharau. La mwisho nihitimishe kwa kusema hivi, usijichukulie poa. Mimi nimekuja kugundua wewe ni bidhaa muhimu sana kwa Mungu, ila unaishi chini ya viwango vyako kwa sababu huja connect your switch. Kuna kapicha nimetumiwa na mtu leo kwenye group, nimekapenda. Kanaonyesha kutoka kwenye mdomo kuna waya umekuja na kutoka kwenye ubongo kuna waya umekuja. Sasa mwandishi anasema kabla hujaongea hakikisha umefanyaje? Umechomeka ubongo na nini? Ukiacha mdomo peke yake unaweza kuongea mambo ya nini? Sasa na mimi nakwambia wewe hapo ulipokaa, kama watu wanakuona wanakudharau, wanakuchukulia poa, trust me, una hazina kubwa sana ndani yako, ila tu unaimisuse kama Paulo. Lakini since Paulo alivyokutana na Mungu, wewe ni shahidi. Kwa nini sio sisi leo? Hivi kwa nini leo Mungu asikutane na wewe personally? Kwa nini leo pia na wewe usiwe safari ya kwenda Dameski? Kwa nini leo unapotoka kwenye magoti tunapoomba, unapoamka, usiwe Paulo aliyeamka baada ya kukutana na Yesu? Kwa nini leo usiwe ukurasa mpya wa maisha yako? Kwa nini karatasi za nyuma zote kuhusu wewe, haijalishi umeishije, kwa nini leo zisichanwe za nyuma alafu tukaanza kuandika hizi za mbele? Nini kinatuzuia? Mimi kuna watu kwenye Biblia wanani encourage sana. Namfahamu Daudi Daudi kama kitabu chake kingetunzwa karatasi zake zote tusingekisoma. Huku mwanzoni ungejisikia vibaya kusoma. Aliwahi kulala na mke wa mtu na akaua mume wa mtu. Alafu Mungu anasema mtu aupendezaye. Trust me, uliyekaa hapa usijidharau. Yawezekana we ni Petro, ni Paulo, kabla hujakutana na Yesu ulikuwa underperformance, haukutumia uwezo ulio ndani yako, lakini inawezekana juma hili kusudi kali Mungu anataka aconnect na wewe kutokea leo na siku zijazo. Kuna tangazo lilitokaga zamani la simu gani sijui, linasema yajayo, mama ni mtandao gani sijui ule, yajayo. Kwa nini leo tunapoamka kwenye magoti ya maombi, kwa nini tusiseme moyoni kwamba yajayo? Mtu wa Mungu, yajayo, it is possible. Inawezekana kabisa. Mimi mama naogopa kumfundisha mtu lete hela kwa Bwana, kwa sababu nimegundua wako wanaotoa hela lakini Mungu hayuko ndani yao. We don't need money. Tunachohitaji ni kuwafanya washiriki kuwa Wakristo wa kweli. Wakisha kuwa Wakristo wa kweli, niamini mimi, hatutahangaika kumwambia lete. Hatutahubiri mahubiri ya moto wa milele ili umtishe atoe mchango wa majengo. Majengo day, mgeni ukiwa umealikwa unaambiwa na wazee ofisini, sasa pastor piga watu watoe nini? Mchungaji na unaangalia somo gani hapa? Napiga moto wa milele. Alafu naanza kuelezea uchungu wake unavyounguza kuanzia kwenye kidole. Na nauelezea mpaka mnasema kwa moto huu unanyoosha mkono, pastor nachangia milioni.
lakini sio badiliko la kweli, ila ni nini? Ni moto. Sasa mimi naomba, hebu chukua muda sasa hivi, piga magoti pamoja na mimi, zungumza na Mungu, zungumza naye Mungu wako vile ambavyo wewe ulivyo, vile ambavyo Mungu anakujua na kile unachohitaji kitokee kwenye maisha yako. Kisha mimi nitamalizia kwa ombi la mwisho. Tupige magoti kila mmoja, zungumza na Mungu. Sikiliza, akilini mwako usifikiri kwamba sisi tunakufahamu. Hakuna hapa anayekufahamu. Ongea na Mungu vile unavyojifahamu wewe na vile ambavyo yeye anakufahamu. Basi tuombe dakika moja, kisha mimi nitaendelea na kuomba. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu mwema, ninakushukuru Kristo kwa mpango wa mbingu kwa ajili yetu duniani. Sisi ni wanadamu uliotuumba kwa mfano wako. Umetamani sana miili yetu kuwa hekalu utakalodumu kutawala akili, fahamu na mwenendo wetu duniani. Shetani ametufarakanisha na kutupatia mwili wa dhambi tunaouamini kuliko akili sahihi kutoka kwako. Leo tumejifunza namna ambavyo wewe umeturudishia nguvu ya Roho ndani ya kila mmoja. Kazi yetu kubwa tuliyobaki nayo ni uchaguzi sahihi kwa ajili ya kuishi mapenzi yako. Yesu, hatujui lini tunakoma kwako duniani, maana maisha yetu kwa sasa yana mwisho. Lakini nakuja kwako nikikusii, Baba yangu, pita ndani ya moyo wa kila mmoja, kwa sababu wewe ni Mungu unayetufahamu ndani ya mioyo yetu ambayo ni siri kwa watu wengine. Yesu, Roho wako Mtakatifu akaguse dhamiri ya nafsi ya ndani, tupatie kuumia na kujutia dhambi tulizo nazo. Yawezekana miongoni mwetu wako hata wanaoomba kwa machozi na uchungu mkubwa kwa ajili ya kugundua udhaifu walio nao leo. Naomba Baba, kwa kadri ya kila mmoja anavyonena na kuzungumza na wewe, Yesu, usinyamaze, tusikie Baba, na zile dhambi zinazotutesa na kutufarakanisha na wewe leo tunaomba zikashindwe katika jina lako Yesu. Tusamee Baba, tutakase, tusafishe. Tunapoamka kwenye magoti haya, ikawe ishara ya namna ambavyo Paulo aliamka alivyokutana na wewe. Hebu kutana na nafsi ya kila mmoja ndani ya moyo wake na kusii Yesu. Asante, nikiamini kwa mapenzi yako makubwa, kama uliacha mbingu kwa ajili yetu na kukubali kufa, bado wewe ni Mungu yule yule mwenye thamani ya kuthamini wa dhambi. Hebu leo tupokee na historia yetu ya maisha ukaibadilishe, kama ambavyo Petro, Paulo walimshangaa muuaji anayekuhubiri. Naomba tunapoamka kwenye magoti haya, maisha yetu yaliyobakia duniani tusiyojua ni miaka mingapi, wale waliotuzoea kinyume na mapenzi yako wakatushangae, wakaone utukufu wa Bwana ulio ndani yetu. Na Kristo, kwa gharama yoyote, Baba yangu, tusaidie tusirudi tena kwenye dhambi. Kila mmoja jifungamanishe naye leo na siku zilizosalia, tukoseshe usingizi kwa ajili ya dhambi. Umiza mioyo yetu kuutafuta uso wako, ili
tukawe miongoni mwa wanadamu watakao kutukuza, kukutumaini, na mbingu ikawe na nafasi ya kututumia kwa ajili ya utukufu wako kwenye ulimwengu tunaoishi sasa. Tunapoamka kutawanyika, nenda na kila mmoja. Ikikupendeza Baba, tulete tena miguuni pako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki.